Sema Bwana Yesu, ninaiona damu yako, ninaiona damu yako iliyomwagika msalabani, imetengeneza mto mahali hapa WRM, kivule matembele ya pili, na mto huo umegawanyika vichwa viwili kama alivyoonyeshwa nabii wako. Uko tayari kuniponya, uko tayari kunifungua, uko tayari kuniganga. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninausogelea mto huu, ninausogelea mto huu, mto wa damu yako, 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 ninazama kwenye mto huo. Ewe HIV, ondoka, garikishwa, garikishwa! Hii ni garika ya mto wa Yesu, hii ni garika ya maji ya Yesu, hii ni garika ya mto wa maji ya Yesu, hii ni garika ya damu ya Yesu. Ewe ukimwi, ondoka, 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 kama vile maji ya garika, kama vile mafuriko yanavyosomba takataka zote na nyumba zote mbovu zilizokaa kwenye mkondo wake wa kupitia. Na mimi leo ninaongea na wewe ukimwi, naongea na wewe kansa, naongea na ninyi mashetani, ninaongea na wewe laana, naongea na wewe ugonjwa wa kila aina umekaa katika njia isiyo sawa sawa, umekaa katika njia isiyo sawa sawa, hauna haki kukaa kwenye mwili wangu, hauna haki kujiingiza kwenye maisha yangu. Mafuriko haya yanakuja ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu. Ondoka, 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 enyi maruani, ondoka kwa damu ya Yesu. Enyi majini, ondoka kwa damu ya Yesu. Enyi mapepo wachafu, nenda kwa damu ya Yesu. Ewe kansa, ewe ukimwi, ewe kisukali, ewe maskini, roho ya ufilisi, kwa damu ya Yesu, ondoka! Usifungue macho, usifungue macho. Ingia katika roho, waone adui zako wanavyoangamizwa. Ninaona mafuriko ya damu ya Yesu yameanza kusomba adui zako. Ninaona mabaya yanasombwa. Ninaona walioshikilia maisha yako wanaondolewa kwa damu ya Yesu. Maandiko yanasema pasipo damu hakuna ondoleo. Pasipo damu hakuna ondoleo la magonjwa, hakuna ondoleo la dhambi, hakuna ondoleo la mapepo na mashetani. Hiyo damu ya Yesu inaondoa adui zako ndani yako. Sema tena, ondoka, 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 ondoka kwa damu ya Yesu, ondoka kwa damu ya Yesu, ondoka kwa damu ya Yesu. Ewe agano, agano la damu za watu lililosimama juu yangu leo, ondoka kwa damu ya Yesu. Ewe agano, agano la damu za wanyama zilizochinjwa juu yangu, damu za wanyama
kama vile mbuzi, kondoo, ng'ombe, kuku. Ondoka, ondoka, ewe agano la damu, ewe agano la damu. Siku ya leo ni damu moja tu ya Yesu Kristo itakayo nena mema juu yangu. Sio damu yako shetani, sio damu za mawakala wako, sio damu za wasaidizi wako. Ewe ukimwi, ewe kansa, ewe kisukari, ewe pressure, ondoka, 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 ondoka. Ewe maskini, roho ya ufilisi, mipango kuharibika, ondoka, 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 ondoka. Ewe uchawi, ewe uchawi, ondoka, ondoka. Ewe bibi kizee, ewe bibi kizee, unayenijia kwenye ndoto, ewe babu kizee, unayenijia kwenye ndoto, ondoka, ondoka. Maagano ya ukoo, maagano ya ukoo, ya kichawi, ya laana, ya ufilisi, ondoka, ondoka, ondoka. Maagano ya kifamilia, ya ukoo, ya ukoo, ya uchawi, ya ufilisi, ondoka, ondoka, ondoka. Mizimu ya ukoo, leo yayuka kwa damu ya Yesu. Leo yayuka. Magonjwa ya kurithi kwa wazazi wangu, magonjwa ya kurithi kwa wazazi wangu, magonjwa ya kurithi kwa familia yangu, kwa damu ya Yesu. Ondoka, ondoka, ondoka. Kemea, kemea kwa damu ya Yesu, kemea, kemea kwa damu ya Yesu, kemea kwa damu ya Yesu. Ingia kwenye maombi, kemea kwa damu ya Yesu. Yaondoe mabaya yote juu yako sasa. Nasema yaondoe mabaya yote juu yako sasa. Eko parazo meshkala soke debe. Ey rasoka baya. Ey saka baya. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisikilize, kuna vitu unaviona vinaharibika ambavyo shetani alikuwa amepandikiza kwenye familia yako. Kuna vitu vinaharibika ambavyo shetani alikuwa amepandikiza kwenye ukoo wenu, kwenye kizazi chako. Nisikilize, nisikilize. Ingia katika roho, kata maagano yote, jichomoe, fungua ukurasa mpya, kata maagano yote ya damu. Kuna maagano mengine naona yalifanyika makaburini, ndio maana hufanikiwi, ndio maana mambo yako yanaharibika. Watu walichinja wanyama makaburini, wakamwaga damu kwenye makaburi, na wewe ukiwa mahali pale unaona, wakati mwingine ukiwa mdogo, ulivyokuwa mimba, mama yako alikupeleka makaburini bila wewe kujua, wakamwaga damu ya kuku kwenye kaburi la wazee wako, wewe ukabidhi mahali pale. Unatakiwa kujichomoa. Sema najichomoa kuanzia sasa. Na kila maagano ya kichawi yaliyoingia na wazazi wangu, yaliyoingia na walezi wangu, yaliyoingia na babu yangu na bibi yangu, leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakataa maagano hayo. Aya, kataa, kataa sasa, kataa, kataa, kataa. Vunja hayo maagano ya makaburi, vunja. Ondoa kizazi chako, chokoe nafsi yako. Continue praying as being instructed by the man of God. Deny every covenant in your family, the covenant of blood, by the blood of Jesus. Deny every covenant that is done in your family in the mighty name of Jesus, being instructed by the man of God. Usikae kimya. Kataa maagano yote yanayofanyika juu yako. Wewe tamka tu, sema nakataa maagano haya. Wewe tamka tu, usifumbe mdomo wako. Hakuna mtaalamu wa kuomba, hakuna anayejua kuomba, ni roho Mungu anakusaidia kuomba.
Continue de three years alliance. Wherever you are watching us right now here. Two love in Sweden maintenant. We are in the battle now. Nous sommes sur le champ de bataille. We are in the war. Nous sommes sur la guerre. We are in the battlefield. Nous sommes sur le champ de bataille. Connect yourself with this power. Connectez-vous maintenant sur la puissance. Connect yourself with this anointing. Connectez-vous sur cette. Connect yourself to this anointing. Connectez-vous sur cette onction. Just touch your screen. Touchez votre écran. And continue praying. Et continue à prier. Continue with prayer. Continue à prier. Call upon the blood of Jesus. Continue. Call upon the blood of Jesus. Appelez le sang de Jésus. Call upon the blood of Jesus. Appelez le sang de Jésus. In your life. Dans votre vie. In your marriage. Dans votre mariage. In your family. Dans votre famille. In your clan. Dans votre clan. Call upon the blood of Jesus. Appelez le sang de Jésus. Deliver your family. Délivre votre famille. Deliver your surname. Délivre votre famille. Deliver your clan. Délivre votre clan. Continue to pray. Continue to pray. Continue to pray. Continue toujours. Continue to pray. Continue à prier. Do not cease in prayer. Continue à prier contre les maladies. Do not cease in prayer. Il n'y a pas de Do maladies. Do not stop in prayer. Il n'y a pas de maladies. Join with us right now. Continue à prier. Join with us right now. Continue. Join with us right now. Rejoignez-nous maintenant. No matter where you are right now. Peu importe là où vous êtes maintenant. Yes, distance is not your obstacle. C'est votre, ce n'est pas le. Distance is not your obstacle. Ce n'est pas l'obstacle. God is there right now. Dieu est là. God is there right now. Dieu est là. He is omnipotent God. He is everywhere. Il est omniscient. He is everywhere. Il est partout. Mpenzi mtazamaji, shika screen yako. Touch your screen. Endelea kuomba. Continue praying. Itie damu ya Yesu. Call upon the blood. Itie damu ya Yesu. Call upon the blood. Kwenye familia yako. In your family. Kwenye kizazi chako. In your family. Kwenye maisha yako. In your life. Kwa watoto wako. In your children. Kwenye ukoo wako. In your clan. Kwenye jina lako la ukoo. For the family. Komba jina lako. Komba familia yako. Na iona damu ya Yesu. Inatembea nyumbani kwako. Familia yako inakombolewa. Katika jina la Yesu. The name of Jesus. Katika jina la Yesu. The name of Jesus. Sema ewe roho ya uharibifu. Say you spirit. Ewe roho ya uharibifu. Spirit of destruction. Niachie. Let go. Niachie. Let go. Niachie. Let go. Kwa damu ya Yesu. By the blood of Jesus. Ewe roho ya uharibifu. Spirit of destruction. Ewe roho ya ufilisi. Spirit of destruction. Ewe roho ya magonjwa. Spirit of disease. Niachie. Let go. Niachie. Let go. Niachie. Let go. Kwa damu ya Yesu. By the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu. The blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu. The blood of Jesus. Ewe roho ya uharibifu. Spirit of destruction. Umetoka wapi wewe? Where are you coming from? Umetoka wapi wewe? Where are you coming from? Hama kwenye damu yangu. Hama kwenye damu yangu. Get out from my blood. Hama kwenye damu yangu. Get out from my blood. Hama kwenye damu yangu. Get out from my blood. Niachie. Let go. Mwanaume weka chini ya kitovu mikono. Mwanamke shika tumbo. Touchez votre ventre pour une femme. Ninakwenda kukomboa kizazi chako. Je vais délivrer votre génération. Ninakwenda kukomboa kizazi chako. Je vais délivrer votre génération. Sema ewe shetani sikia. Say you devil listen. Mtoto yeyote. Any child. Aliyelala kwenye tumbo langu. That has lay in my womb. Aliyetoka katika viuno vyangu. That has come from my. Aliyetoka. That has come. Katika viuno vyangu. Katika mbegu yangu. Ewe shetani sikia. You devil listen. Uwezi kumtesa. You cannot. Uwezi kumshikilia. Tu peux l'attacher. Maagano yote. Toutes les alliances. Uliyoyafanya. Lesquelles tu l'as fait. Juu ya kizazi changu. Dans cette génération. Juu ya familia yangu. Sur ma famille. Hayo maagano. Ces alliances. Leo yakatike. Qu'elles soient cassées aujourd'hui. Leo yaharibike. Qu'elles soient cassées aujourd'hui. Leo yakatike. Qu'elles soient cassées aujourd'hui. Leo yaharibike. Qu'elles soient détruites. Kwa jina la Yesu. Au nom de Jésus. Kwa jina la Yesu. Au nom de Jésus. Leo aujourd'hui agano ya umaskini la pauvreté yaliyofanyika juu ya kizazi changu sur ma génération juu ya mayai yangu sur mes œufs juu ya mbegu zangu za kiume sur mes spermes ayo maagano tous les yaharibike leo qu'il soit cassé aujourd'hui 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 na watoto watakaozaliwa et les enfants qui seront nés kuanzia leo dès aujourd'hui hawatakuwa wa kawaida ils ne seront pas simples ni watoto wa kiungu ils sont les enfants divins ni watoto wa kifalme ils seront les enfants des royaumes hautawashikilia tena tu ne les attacheras jamais kwa maana wale uliowashikilia car ceux qui l'ont attaché umewaachia tu les as laissés na hao wanaokuja et ceux qui viennent hautawashika tu ne les attacheras pas kwa jina la Yesu Kristo au nom de Jésus
Roho za kuchanganyikiwa, l'esprit de la folie, ziwaachie. Qu'il les laisse. Ziachie kizazi changu. Qu'il laisse ma génération. Ziachie familia yangu. Qu'il laisse ma famille. Roho za kuchanganyikiwa, l'esprit de la folie. Roho za kuvutaji bangi, l'esprit de faire du matin. Roho za kula madawa ya kulevya, l'esprit de cocaïne. Ziachie familia yangu. Laisse ma famille. Roho za ukahaba, l'esprit de concubinage. Roho za uzinzi, l'esprit de la fornication. Ziachie familia yangu. Laisse ma famille. Ziachie familia yangu. Laisse ma famille. Ziachie familia yangu. Laisse ma famille. Roho za kuolewa na kuachika, l'esprit d'être laissé. Roho za kuolewa na kuachika, l'esprit d'être laissé. Roho za kuoa na kuacha, l'esprit de marier et se marier. Ziachie familia yangu. Laisse ma famille. Ziachie. Laisse ma famille. Ziachie familia yangu. Laisse ma famille. Ziachie familia yangu. Laisse ma famille. Ziachie familia yangu. Laisse ma famille. Mahali popote. Partout. Nguo yangu ya ndani. Mon habit de l'intérieur. Inaposhikiliwa. Là où il est attaché. Na watu wabaya. Avec des mauvaises personnes. Wachawi. Les sorciers. Majini. Les démons. Walozi. Les sorciers. Iwe ni chini ya maji baharini. Partout sous les eaux. Maporini. Sous les forêts. Kwenye miti mikubwa. Sous les grandes arbres. Hiyo nguo yangu ya ndani. Cet habit. Ninaitangazia sasa. Je déclare kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Par le puissant de Jésus. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Par le commandement de Jésus. Iwalipukie. Qu'il leur explose. Iwalipukie. Qu'il leur explose. Iwalipukie. Qu'il leur explose. Iwalipukie. Qu'il explose. Iwalipukie. Qu'il explose. Iwalipukie. Qu'il explose. Kwa jina la Yesu. Au nom de Jésus. Amen. Na mikono yako sema Bwana Yesu. Dieu Seigneur Jésus. Ninachukua damu yako takatifu sasa. Je prends ton saint sang. Ninaweka alama. Je mets le signe. Kwenye paji langu la uso. Sur mon front de visage. Kwa sema Bwana Yesu. Dieu Seigneur Jésus. Ninachukua damu yako. Je prends ton sang. Ninaweka alama. Et je mets le signe. Kwenye paji langu la uso. Sur mon front de visage. Kuanzia leo. Dès aujourd'hui. Shetani. Satan. Hutafuatilia maisha yangu. Tu ne fais pas toujours ma vie. Hutafuatilia maisha yangu. Tu ne toucheras pas ma vie. Na utakapofuatilia. Et lorsque tu vas toucher ma vie. Damu ya Yesu ikuharibu. Le sang de Jésus va te détruire. Damu ya Yesu ikuteketeze. Le sang de Jésus te détruit. Damu ya Yesu ikuangamize. Le sang de Jésus te détruit. Kwa jina la Yesu Kristo. Au nom de Jésus. Kuanzia leo. Dès aujourd'hui. Ewe ibilisi sikia. Toi Satan écoute. Ewe ibilisi sikia. Toi Satan écoute. Na wasaidizi wako wote. Avec tous tes serviteurs. Hautaniangamiza kwa ugonjwa. Tu ne me détruiras pas avec la maladie. Hutaniangamiza kwa kansa. Tu ne me détruiras pas avec le cancer. Hutaniangamiza kwa kisukari. Tu ne me détruiras pas avec le diabète. Hutaniangamiza kwa pressure. Tu ne me détruiras pas avec le pression. Iwe ya kushuka au ya kupanda. Quel sont des bas ou des hauts. Hutaniangamiza kwa ukimwi. Tu ne me détruiras pas par le vieillage. Hutaniangamiza kwa mapepo yako. Tu ne me détruiras pas par tes démons. Kwa maana leo, car aujourd'hui, najiweka alama. Je me mets le signe. Alama ya damu ya Yesu. Le signe du sang de Jésus. Kama vile wana wa Israeli. Comme les enfants d'Israël. Walivyotoka Misri. Ils étaient sortis de l'Égypte. Wakiwa na alama ya damu ya mwana kondoo. Avec le signe de le sang de l'agneau. Na mimi pia. Et moi aussi. Najiweka alama. Je me mets le signe. Katika moyo wangu. Dans mon cœur. Katika moyo wangu. Dans mon cœur. Naweka alama. Je mets le signe. Naweka alama. Je mets le signe. Naweka alama. Je mets le signe. Kwa damu ya Yesu. Par le sang de Jésus. Kwa damu ya Yesu. Par le sang de Jésus. Kwa damu ya Yesu. Par le sang de Jésus. Kwa damu ya Yesu. Par le sang de Jésus. Kwa damu ya Yesu. Par le sang de Jésus. Shika moyo wako kwa damu ya Yesu. Shika moyo wako kwa damu ya Yesu. Par le sang de Jésus. Kwa damu ya Yesu. Par le sang de Jésus. Naweka alama. Je mets le signe. Kwenye moyo wangu. Par mon cœur. Kwenye moyo wangu. Dans mon cœur. Kwa jina la Yesu. Au nom de Jésus. Amen. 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 The name of Jesus.